Billionaire James Saloon kweli nimejionea kwamba sio mkato wa nywele tu, basi kuna vingi nyuma yake. Yani huduma ambayo nimeipata kiukweli kabisa, I swear, sijawahi kuipata sehemu yoyote ndani ya Tanzania. Nimezunguka mikoa mingi, nimeingia saluni nyingi, lakini nilichokiona hapa na nilicho huduma ambayo nimeipata hapa ni huduma ambayo ni ya peke yake kabisa. Sisemi hivi ili labda kuvutia, lakini nasema hivi kwa kumaanisha. Na yani unapokuja hapa Billionaire Gent Saloon utapata vitu na utaenjoy. Endeleeni kuja hapa, mtaona experience na utofauti. Wengine wananyoa tu, nyingi ni saluni, ila huu ni mbaba shop. Billionaire Gent Saloon unaipata mtaa wa Livingstone na Mkunguni, opposite na Cotton Empire. Karibuni sana. Mimi nimejoin na wewe unakaribishwa kujoin pia, ili tuweze kutengeneza network kubwa, Umoja Network. Karibuni sana.